Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji kutoka Kisii County, eneo linalofahamika kama Bogia Kumu, ambapo tumeweza kujuzwa kwamba jamaa mmoja ambaye ni agent wa mmoja ambaye anawania kiti cha UMCA ameweza kupigwa marisasi kadhaa, na kinachodaiwa sasa hivi ameweza kupoteza maisha ya kwake. Inasemekana kwamba palikuwa na mzozo kati ya mirengo miwili ambayo inagombea kiti hicho, na kwa bahati mbaya jamaa huyu akaweza kupigwa risasi. Mpenzi mtazamaji, kile ambacho tunazidi kuhimiza, tafadhali tuweze kuweze kuwepo na amani, hasa wakati huu tunapozidi kupiga kura kuwachagua viongozi ambao watahudumu mpaka mwaka 2027. Tafadhali sikiliza ujumbe. Kisa kwamba watu wako na amani, waka respond immediately kufika huko, wakapata ni Mitika ambaye ni former community policing chairman, akiwa na aspirant ya UPA Eric Ndabo, na kichana ya Mitika anaitwa engineer Choshua Maragi. Walikuwa wanapeana na vichana karibu 200 wakiwa na miti ya chembe na mapanga. Sasa wakaanza kuwapiga hawa community policing. Sasa mwishoe, baada ya kuwapiga na kuwaumiza, Mitika mwenyewe alitoa bunduki ambaye ni ya serikali, akona license nayo, akachapa huyu marisasi 4. Polisi walikuja usiku, tukampeleka huyo jamaa hospitali, ako hali mahututi, hata tumesikia amefariki, lakini hatujathibitisha hiyo. Polisi walikuja wakatafuta zile cartridges, hawakupata. Lakini wakili amekuja sahi asubuhi, amepata sote 4 zile zilipigwa. Ndio hizi tuko nazo hapa. Kwa hivyo hii ni kitendo kibaya sana, na tunaomba serikali kupitia Matiang na wale security agents wote, county commander na